Baila mukamba, tika letu patene. Katika nguwata ni hotela, the family, na now Wilson Mumo. Nguwata ni yola tuwana bawa umonde, the unity of church, led by our presiding bishop. Can we learn something? These stories are yote, baadhi yetu kuna kimia huku, wengine huku, saa hii, ulimwengu wote, na mtu yeyote, tunajua. Kalonzo Musyoka is gunning for presidency. Mutula walikuwa anataka akue ile mwaka iliyopita. Walikuwa anasukuma sana. Lakini saa hii, it is almost clear. Let's not tire. Let's remain united and tuombe, tuombe sana. From where I come from, Governor Songo knows, tulijaribu kusaidiana pale. But those demolitions Senator Kiyo is referring to, part of it is Machako's, Mavoko specifically. Kanisa 37 sikaleta chini. The government popularly elected. Not even the clergy was aware. Muko mene rafiki yangu, tumekua, tukishawe kuwa mbuge pamoja. Lakini, sasa atuwe Kalonzo ingie serikali. Tunataka Kalonzo aform serikali. Which is better? To form or to join? To form or to join? Bas, hiyo diyo sisi tunataka. So hiyo ya rafiki yetu, kwanza ni kama hiyo kazi ya mesindo. Masana kawetu wangalieni hiyo. Kama mesindo, wale watu wamekufu barabarani ni wangapi. Who is the minister for roads? See, I concentrate na hiyo policy na kaa it's failing. What is that? The late Mzee John Joroke Mishuki did about our roads in this country that a youthful, sharp lawyer like Murkomen can't do. We have a formula for revenue sharing between the two levels of government. Let us be realistic and honest. Today, tukisema mwaka huu ile budget ambayo tunatarajia kuanzia June. Saa hii as we sit here. Ikiwa bila gavana kwa hapa ni bila naona huko Machako tunafanya. Everywhere governor goes, everywhere MCS wanaenda, wanaambiwa tunataka maji, tunataka barabara, tunataka nini. Today, the sharing of that money, national cake, it's in a favor of one level of government, national government. Almost 91% of our revenue in Abaki Nairobi. 9% ndio inakuja kwa devolution huko chini. Hizi mahospitali huyu gavana atajenga na nini? So I think we need a conversation and to strengthen devolution, there is no devolution without resourcing the same devolution.